Dad? Yes. Unakurogali vizuri, but... Kiugide ike na angarata mzuri na kena angarata. Kiza inikega, Dad? Yes. Niyoko ina idotreda. Ndilea minya nuko ugurira. Ehe. Tinyige. Ivukula humza ansi skuru nere raolide. Ndilea hiyo. Alafu, nye dinaginya kilatu. Ya hodi ya skuru, nikilata rukie. Ya hoko musi, kerea dadi ya na kiokanida. Nikira hinya. Kerea dress ya wagure ide. Zaisi, dadi kwenye mirela, dadi kanila. Dadi kwenye trip dadi. Na dretre dogirigere didrareha dad isimu yangu onadikimiruta breado ifujeketa na dihana mwana wa mtu ni ukurele thimu dad kurea bedroom yakwa mwajiri ya mkohe tv na mutia heile ni dad digosoka uka hauti dadu bisana na inyo na limuti mkurele tv nyonagire bedroom yakwa natawa tv dadi tv chaka wanjiko onadinarega Mm. Ide to ndo ikareta huko mieli etatu kuma COVID-19 ya kianjia. Mm. To huo. Nindere ndo menye atiriri. Lori ya kawa ije ndera keko ina haanje la getore ya kawa. O kilo shiringi milioni mwe. Na to huo na lori ya iliare. Gide ndo rake igwe la kekura rita shiringi magana mana. To huo anjiko. Gito rake ona. Ona kahua karamu nyo neore ageka inge. Mashani na moiti na noko munyo ilamu nyo nago koneare miyari ange neore akena ambesha. Eko huwai. Tonya na hazeini. Mundo ite na ninaze ina wake maito. Mm. Na gide mundo. Taru unge korode ina wakuno ambesha gide timbesho di ya kweza. Na singi ya kukari kia na zeino oriko. Nyema maito. Gide tiku. Edwe na ambesha. Nikuona dirare gazi kiri ya kutare. Dina waku mune mudu wa nina dina wake niguo. Taduwa mudu yuri. Ugigwa wina angaraguri. Ungeda koni na angaraguri ya dina wekagate ya. Njiona niki orale. Nikoli orea. Niko guaji kuhi. Tonya na hadini. Deheralu yutondo dina waku wanebe. Gai mamu yungu waraje. Ani yoko jura. Gani mta jito mungu wako njia ni yungu. Kandu waka utu waraja. Kumwa diena kuhwe. Ya kelia na ya woi karete ya hantu hodi yore heru yoto tina angie mwano yote no tuwe here. Kai. Ate ki? Umadio kade heredu ya nawe. Lau no. Hili ya kaduwa jenda.